Kwa kumalizia tu, American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tulipata nafasi vile vile ya kuongea na Cherry Brown kutuelezea ni nini hasa ambacho amefurahia na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV katika kuratibu zoezi hili ambalo lilifanyika jana kama nilivyogusia mwanzoni mwa video hii. Cherry Brown anaongelea mafanikio ya zoezi hili ambalo amefurahishwa nalo sana katika kuanzia mwanzo mpaka kufikia katika kipindi hiki ambako naye Cherry Brown anasema maneno machache dhidi ya zoezi hili ambalo lilikuwa likiendelea katika siku ya Jumapili kama nilivyogusia mwanzo hapo Columbia, South Carolina. Cherry Brown anaendelea kwa kujitambulisha na nini hasa kimemgusa kutoka moyoni mwake katika kipindi cha miaka 6 toka alipokuwepo hapa Columbia, South Carolina. Cherry Brown anaendelea kuongea. I'm from Tanzania. Tuko hapo kwa muda mrefu, hivi tuko na miaka 3 hapa Columbia, South Carolina. Mambo yako fresh kabisa kama unavyoona. Watu wote wanapendeza, mambo ziko hapa na vazi za kila aina. Watu wamependa nguo. Tuliza pendeza, akupiga foto. Nguo zimekuwa nyingi, zingine zimerudi. Na kusikana na watu pia. Ila ningependa niwaambie ya kwamba tunayo furaha kubwa sana kuishi maisha haya, na tunapendelea zaidi sana kuwa tunapata msaada kama hii, kwa inatuwezesha zaidi. So naweza penda uendelee ku kama mnavyoona napendeza na shine. Tuko hapa hivi kwa ajili ya kugawa nguo. Hivi tuko hapa Marekani, South Carolina kwa miaka 3 sasa. Na hivi kulikuwa kuna kuja huduma kidogo ya msaada wa manguo. Na tumeshukuru kwa chochote kile kwa sababu tunayo furaha. Naitwa Cherry Brown. Usikose kufollow, kusubscribe. Swahili Villa Online TV.